Kuna safari mbalimbali, utapata mtu mashallah anaenda holiday sehemu ambayo kwamba anayotaka, nchi ambayo kwamba anayotaka, labda gharama anazozitumia za kuwa ni mara mbili ya kuelekea hija. Suale za kasema nenda hija kufanya nini? Kwani tuko sinaona watu ni wengi tu, watu zunguka tu ile nyumba, ni makosa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman kafara, wewe una uwezo na umetangaziwa habari ya hija ukakufuru na kuipinga, waman kafara na ukaipuza, Mola anakuambia fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, Mola ni tajiri, mali zako hana haja nazo, bali wewe ukitekeleza ibada ya hija wajisaidia wewe, umsaidii Mola subhanahu wa ta'ala.